بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر. Jambo la tatu mtume akataja i'jabul mar'i bi nafsi, ni mtu kujiona, mtu akapendezwa na nafsi yake na akajisikia na kujiona kuwa yeye ni mbora. Jaa fil fath ibn hajar qala al bayhaqi i'jabul mar'i bi nafsi huwa mulahadhatuhu laha, yani mtu kujisikia au kujiona ni mtu kuilahidh na kuichunguza ile nafsi yake, alafu bi'aini al-kamal, kwa jicho la kuwa yeye ajiona hana. Na ukitaka maratibihi, angalia suratul qalaq, tafsiri yake Sheikh Abdullah Saleh al-Farsi ameeleza vizuri hukumu ya maradhi haya. Uhasidi wa haram, hukumu yake ni haram. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, wataka kuwahusudu watu na zile fadhila za Mwenyezi Mungu alizowapa. Mmoja kwenye matatizo ya hasidi husahau ya kwamba, mwenye matatizo ya maradhi haya ya hasad husahau kamwe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayegawa riziki, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayepeana. Kwa lugha nyingine, kama yeye ataka kumbariz Mwenyezi Mungu na kumwambia kwa nini umempa fulani, hii ndio maana yake. Mwenyezi Mungu kama kuuliza am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, wataka kuwahusudu watu na neema ambazo umepewa na Mungu. Hakuna mtu anayemiliki anachokimiliki kikawa ni chake yeye mwenyewe, bal fadla zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule ambaye atakaye samehe na atengeneze palipoharibika malipo yake yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujaletwa duniani kuwa malaika, sisi tuko duniani ni binadamu. Lazim itatokea baina yetu suu tafahum. Ikitokea suu tafahum, Uislamu watuambia tuamiliane vipi, tubebane chuki, tusameheane. Mu'min haweki chuki, husamehe na mambo yakaisha. Kwa hivyo suu tafahum ni mojawapo ya sababu za kuweka chuki kwenye moyo wa yule unayemfanyia uhasidi ama yule unayemchukia. Aliposikiliza aya hii Mwenyezi Mungu asema haijakurubia kwa wale walioamini kunyenyekea nyoyo zao, kunyenyekea nyoyo zao na yale aliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Alam ya'ni lilladhina amanu, haijakurubia kwa wale walioamini an takhsha'a qulubuhum, nyoyo zao kuwa zitanyenyekea lidhikrillah, na utajwa wa Mwenyezi Mungu wa ma nazala min alhaq na yale aliyoteremka. Innal hamdalillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بعدكم شكر من يزمونه سبحانه وتعالى
na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia na kujihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndilo jambo ambalo litaweza kufanya yote tunayohitaji Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tutimizie. Sote ni wahitaji kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Nataka kuambia ndugu zangu wenye matatizo yao, wenye shida zao za kimaisha, suluhisho ni kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu asema, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu humfungulia, Mwenyezi Mungu humjalia suluhu kwenye kile tatizo lake. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala humfanyia wepesi kwenye kila jambo lake. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Na Mwenyezi Mungu humpa riziki, Mwenyezi Mungu humruzuku kwa njia isiyotarajia. Na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yaj'al lahu min amrihi yusra, Mwenyezi Mungu humfanyia mambo yake sahali. Ucha Mungu ni suluhisho ya kila kitu, ni ufunguo wa riziki, ni suluhisho la matatizo, ni furaha na saada katika dunia na kesho akhera, bali ni kufaulu kwa kuepushwa na moto wa jahannam na kuingizwa janna. Ndipo Mwenyezi Mungu akatupa wasia, akatuambia mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, na muhakikishe msife ila mmekufa mkiwa ni Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu, unwani ya khutba yetu ya leo, hatta tughayyiru ma bi anfusikum. Hii ndio unwani, mpaka mutakapo badilisha yale yaliyomo ndani ya nafsi zenu. Hii ndio unwani al-khutba, na pindi tutakapoieleza ndipo tutakapoifahamu na ndipo itakapokuwa wazi zaidi. Ndugu zangu, ni vyema kwanza kuifahamu hali ya umma wa Kiislamu. Hali hii tulionayo naweza kusema kwa ufupi ni hali ambayo haimridhishi yoyote ambaye anatembea imani katika moyo wake. Yoyote mwenye kuangalia hali ya Waislamu, na napenda kusema Waislamu wala sio Uislamu, yoyote mwenye kutazama hali za Waislamu ulimwenguni kwenye nyanja zote za kimaisha, basi atatokwa na machozi na atahuzunika moyo wake, hususan atakaporudi nyuma kidogo angalie umma huu namna ulivyokuwa na pale ulipofika leo, ndipo atazidi kuumwa. Kwa hiyo hali, ndugu zangu Waislamu, ya umma huu wetu ni hali ya kusikitisha, ni hali ya kuwa dini tumeidharau, na ndipo palipo chanzo cha matatizo yetu sisi. Dini yetu hii ambao ndio mfumo wa maisha yetu tumeiweka kando, tukaiweka nyuma, tukaidharau, na ndipo hali hii ikawa hivi. Nitapiga mfano baada ya kupiga mifano mingi kwenye kalima yetu ya juzi baada salati al-maghrib, dalili zinazoonyesha namna gani tumeidharau dini, hususan katika janibi ya taalim ambayo ndio ilikuwa tukizungumzia. Subhanallah, ni kwamba ile ilmu ambayo ndiyo itakaotupa sisi kumfahamu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ndiyo itakaotufanya sisi kumfahamu Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ndiyo ilmu itakaotufahamisha sisi halal na haram, ndiyo ilmu ambayo itatufahamisha sisi njia iliyonyooka na itakaotutenga sisi na njia iliyopotofu, ambayo ni ilmu ya sheria
ndiyo ambayo sisi tumeipa mgongo, ndiyo ambayo sisi tumeidharau, ndiyo ambayo tumeiweka nyuma, na imekuwa dini hii ama ilmu hii ya kisheria huisoma mbasi, yani kama moja katika ada zetu, basi na imo katika ada, wala si katika yale mambo muhimu kwenye maisha yetu. Kisa waqiia, tawapeni habari hii, zingatieni nyinyi, muona picha gani hapa ndani. Bwana mmoja, yeye ni kamati, ni mmoja katika kamati wanaosimamia madrasa. Madrasa moja, alhamdulillah, katika madarasa zetu zilizoendelea ambazo twaweza kupigia mfano kuwa ni madrasa inoleta picha mzuri katika mujtama. Basi maskini kwa furaha, kawaida ukiona jambo zuri au ukiona wale watu wenye fikra, wenye mali, kwa unataka kuwakaribisha na ile fikra na kuwatembeza pale mahali wapaone. Basi akamuona bwana mmoja katika wanaotarajiwa, akamweleza hali ya madrasa na kwamba basi nipeleke ukanionyeshe. Alhamdulillah, akamchukua akaenda akamuonyesha. Sasa alipoona sio ile picha iliyokuwemo kwenye bongo lake. Kwenye bongo lake picha iliyomo ya madrasa ni mabamba yanayotoboka toboka, mvua ikinyesha yavuja, ni majamvi yaliyooza mpaka labda mende wamo ndani hapo, ni makaratasi ya misahafu iliyooza, mengine iko juu, mengine chini ndarandara. Yani hii ndio picha iko kwenye akili yake, ni mbao zile za kuandikiwa Qur'ani ambazo zimeingiwa na mtwa wa hakadha, yani na mikoto miwili yalinginia pale kwenye mlango. Yani hii ndio picha alionayo yule bwana. Kwenda kwenye ile madrasa akaona khilaf, tofauti na vile alivyofikiria. Masha Allah, mipigo plaster, tiles, ma desk mazuri, ma blackboard mazuri, viti vizuri, rangi nzuri, hadika nzuri, ya mandhar ya kuvutia kabisa. Alimuuliza akamwambia, hii ndio madrasa? Ambia hii ndio hii madrasa. Mafundisha nini hapa? Ambia hapa dini, sababu ndio nia yetu na ndio maazimio yetu na hatuwezi kubadilisha, sisi tufundisha dini. Qala Allah wa qala Rasulullah. Alimwambia, wallahi mmekanyaga akili zenu nyinyi, mmekanyaga akili zenu nyinyi, hii mahali ya kufanya madarasa hapa? La ilaha illa Allah. Kwa kuwa kufundishwa qala Allah wa qala Rasulullah, awatuhumu ndugu zake hawa kuwa wamekanyaga akili zao? Kama mna akili nyinyi, fundisheni Kiingereza hapa, mfundishe watu science na geography na mengineo. Bwana akampa jawabu mzuri ya kwamba umma wetu leo na mujtamaa wetu hatuhitaji maskuli ya khemezidi mpaka atakupunguzwa. Amwambia, mimi rai yangu naona ni hivyo bwana. Ndugu zangu, aminini msiamini, maneno yalifika mpaka kwa wafadhili wanaoisimamia madrasa ile, wanaochangia kidogo mpango wao au mchango wao, kukatiwa maneno kwamba ile haifai iwe ni dini peke yake pale. Wakaekewa masharti, iwapo hamutaingiza na masomo ya shule hatusaidii. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aminini ndugu zangu, na msaada ukakatwa kwa kuwa pale kwa fundishwa qala Allah wa qala Rasulullah, na hakuna English language pale ndani au na masomo mengine. Hii ndio hali ya umma. Ndugu zangu, hali hii moja tu haiwatoshi nyinyi kuwapa hali ya umma ilivyo. Ikiwa tumefikia marhala kama hii, tungoja nini sisi? Ni yapi tunaoyatarajia? Ni maendeleo yapi tunaoyataka kwa umma huu wa Kiislamu ikiwa hii hali, yani watu wamefikia kwenye hali kama hii? Kwa hiyo tukaenda kitaalimu, tukaenda kiuchumi, hali ya umma wetu wa Kiislamu, namna umma huu ulivyokuwa ni umma unaohimizwa ufanye kazi, umma unaohimizwa ujikuze kiuchumi, ufanye mabiashara kama walivyokuwa masahaba walivyoingia Madina, kina Abdurrahman bin Auf na wengineo, umekuwa ni umma leo wajulikaniwa na umasikini na kuomba. Umma wetu leo umejulikaniwa ni umma wa umasikini na ufukara. Mtume sallallahu alayhi wasallam, subuhi na jioni, wajilinda Allahumma inni a'udhu bika min al-faqr,
kulikuwa na Baitul Mal ambao ikisaidia wote maskini mpaka zama za Umar bin Abdul Aziz, Madina hakuna fakiri wala hakuna maskini. Lakini leo imefika hali mpaka anayeomba akivaa kanzu na kofia ndio huaminiwa. Mabarabarani potele mbali ya Muislamu sio Muislamu, lakini ajua nikivaa kanzu na kofia nitakuwa muombaji mzuri na nitapewa. Yani kwamba Uislamu ni dini ya kuomba. Na wenye shida zao za madarasa wakitaka kwenda maofisini kwenda kuchanga au ataka kukoni na kuiba, lakini atasingizia nataka kujenga madarasa, nataka kujenga msikiti, na amevaa kanzu tena kanzu mbovu na kofia mbovu na makaratasi ameshika nataka kujenga, hana chochote, mwizi tu. Lakini ajua akitumia njia hii atapewa pesa, manake ni dini ya kuomba hii. Hii ndio hali ya kiuchumi kwenye mujtamaa wetu wa Kiislamu. Maskini wamejaa na matajiri wamejaa na benki zimejaa pesa. Bwana mmoja anaambia Sheikh kizungumza sana masuala ya pesa na kutoa utakimbiza watu. Wallahi kimbieni. Pesa zimejaa na umma wazorota kiuchumi. Sababu hakuna mipango. Hakuna mipangilio mpaka ya kutoa zaka. Mimi nasema matajiri wa Kiislamu walio Mombasa wangekuwa na mpangilio kukusanya zaka, mpangilio wa Kiislamu wenye nidhamu ya Kiislamu, tungepunguza umaskini kiasi fulani. Lakini mpango ni ukupigisha watu 200 300 foleni ukatoka na vibahasha vya shilingi 200. Kwa hiyo hali ya kielimu, hali ya kijamii, hali ya kijamii mwaifahamu nyinyi ndugu zangu wa Islam. Mbaya, tarbia mbovu. Mitaa imeharibika. Majumba matalaka. Kila aina ya mashakil. Hii ndio hali ya umma. Ama hali ya kisiasa, leo twajua majukwaa ya wanasiasa kutukanana Waislamu. Hamwezi mkanipinga. Twaona kwenye habari chuki baina yao, hawapendani, huyo akisimama, huyo asimama atakumpinga. Hawajui hata masalih ya umma wao. Wajua kutukanana, kupondana, kuaibishana. Hili ndilo walilonalo wanasiasa wetu. Hadha hakika, na tutazungumza ala al-mimbar na watu wasikie. Kama mtasema leo nimewatukana, semeni. Lakini hadhi hii hakika, wanasiasa wetu kubwa lalo tunalolishuhudia leo katika mujtamaa ni kuchukiana wao kwa wao na kupondana wao kwa wao na uhasidi baina yao. Hili ndilo tunaloliona. Kama kuna mengine hatujayaona, na kama yamo mazuri, basi labda tuvae mwitaje ile ya kuvuta ndio tuone. Lakini hivi hivi waziwazi hatuyaoni hayo sisi. Kama hakika wangekuwa wao wasimamia majukumu yao itakiwavo, hali ya umma ingekuwa hivi. Niambieni lipi, nitajieni lipi ndugu zangu ambalo halitosikitisha wenyeji wa sehemu kama hii? Ni elimu iko hata hiyo skuli iko wapi? Ziko wapi university za Kiislamu? Kama tunao viongozi kuweza kupiga kelele kule. Kama ni uchumi uko wapi? Mbona tumezurura tu na kila kampuni kubwa wenyewe ndio wanaosimamia? Ikiwa mabarabara kila siku watu walio kubadilisha mashocks kwenye magari yao. Mji wa pili huu Kenya. Mpaka leo ukenda Lamu Sheikh Ombeni mvua isinyeshe, wallahi mtaka kwenye mabriji. Mvuke na watoto wadogo na balaa mashakil. Nendeni mkaangalia waliotaka kujenga kwao Sheikh. Barabara imechwa. Barabara imetengenezwa na wanaotembea juu yake ni ng'ombe. Nenda kwenye mitaa yetu tembee Kingorani na wapi? Wako wapi hao viongozi wetu? Wanaojiita ni wanasiasa, ikifika wakati wa kura kelele wanataka watu waope kura. Tumeona yapi mnatufanyia nyinyi? Ndugu zangu Waislamu, kaifa nugayiru hadha alhal? Tutaibadilisha vipi hali hii? Hii hali ambayo tumeizungumza tutaibadilisha namna gani? Sikilizeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habadilishi hali ya watu ilivyo mpaka watu wabadilishe yale yaliyomo ndani ya nafsi zao. Maana ya aya hii ni kuwa ikiwa hali ya umma iko katika hali nzuri ya maendeleo,
ya dini, ya uongozi, ya utawala. Mwenyezi Mungu hawezi akawabadilisha na kuwafanya wanyonge mpaka watakapobadilisha yale yaliyomo ndani ya nafsi zao, hali itabadilika kuwa mbaya. Na umma wowote, wakati wowote umma wa Kiislamu utakapokuwa umezorota, hali mbaya, wako kwenye hali ya unyonge na kutawaliwa na dhul, basi pia hawawezi kutoka kwenye unyonge huo mpaka mwanzo waamue kubadilisha yale yaliyomo ndani ya nafsi zao. Hii ni kaida ya Qur'an, hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu wake. Wala sunna hii haibadiliki, walan tajida li sunnati llahi tabdila. Huwezi ukapata mpangilio wake Mungu huwa ni wenye kubadilika. Huu ndio mpangilio wa Allah. Badilikeni mtabadilika. Badilisheni yaliyomo ndani ya nafsi zenu, hali yenu itabadilika. Hamubadilishi yale yaliyomo ndani ya nafsi zenu, hali haiwezi kubadilika. Na hapa ndipo mahali ambapo pahitajika kusahihisha ule ufahamu muovu. Ufahamu muovu ulio leo ni kuwa dini ni ya Mungu. Yeye ndiye aliyoileta. Na sisi Waislamu tumeifuata dini hiyo ya Mungu. Kwa hiyo Mungu yeye mwenyewe Jalla Jalaluhu abadilishe hali tu. Tulaleni sisi tukiamka asubuhi, bendera ya la ilaha illallah iko juu, mashallah Uislamu umeendelea, watoto wasoma. Mambo hayawi hivyo. Lazima tubadilishe mawazo haya. Gari imeharibika, usikae na kitabu ukaisomea Yasin na Tabaraka na dua. Angalia spare gani imeharibika, badilisha spare gari, itapiga start itaondoka. Ikiwa huna, labda watakujaribu jaribu ni ile ile mbovu, basi uichaliki chaliki kidogo hivi uiweke angalau ikifikisha unapotaka kwenda. Lakini sio gari spare fulani imeharibika. Na wajua jamani, tukaeni tusome Fatiha kidogo hapa, tutaeni manake mambo ya Mungu, mambo ya Mungu yote hayawi, gari haitabaki hapo hapo. Fanyeni. Mwenyezi Mungu ametueleza kwenye Qur'ani kila kitu, na akatutofautishia baina ya miujiza na baina ya mambo yanayotakiwa kufanywa. Ukisoma kwenye Qur'an utampata mama yake Isa alayhi salam, Maryam binti Imran, aliyemlea ni Zakaria. Angalieni miujiza, asema kullama dakhala alayha Zakaria almihrab wajada 'indaha rizqa. Kila kiingia mpata yuala inab vyakula, wakati simu wa inab yuala vyakula vizuri. Mpaka yoshanga amambia anna laki hadha, qalat hu min indillah. Jawabu yake yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab. Hii ni miujiza. Maryam huyu alipokuwa sasa ameshikwa na utungu wa kumzaa Isa, wakati ule wa utungu nyote mwajua mwanamke huwa katika hali gani, ndio hali anaohitaji zaidi kusaidiwa. Lakini mama utungu mkali, njaa imembana, Mwenyezi Mungu yomwambia fanya, uhuzi ilayki bijidh'i nakhla tusaqit alayki rutban janiyya. Tingisha, si masala utie dua, hata kama wewe ni Maryam, sio dua peke yake hapa, tingisha taga hilo lipate kuanguka, hizo tende ule ushibe. Mwajua tufundishwa nini ndugu zangu waislamu hapa? Fanyeni, Allah wasaidie. Si masala kusema tukaeni tu, lazima mbadilishe leo ndani ya nafsi zenu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwajua kuwa mwaka wa 5 alipelekwa Mi'raj, liletewa Buraq, akapelekwa subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Usiku huo mmoja mpaka akapelekwa wingu wa 7. Mwenyezi Mungu huyo aliyofanya hivi hashindi kumtoa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makka na kumpeleka Madina. Lakini sivyo ilivyokuwa katika hijra. Hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kulijaa mafunzo mengi kufundishwa sisi ya kuwa fanyeni. Tumelitoka kwa taabu. Ile mipangilio ukifuatilizia utaona kweli alitoka kama mwanadamu anayetafuta nusura kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apanga mipango ya kutoka mapema, atafuta mtu wa kutoka naye, atafuta mnyama utakayempanda, mtu atakayewaonyesha njia,
chakula atakayowaletea nani, habari atakayowaletea nani. Siku tatu yatembea usiku mchana mpaka yufika Madina. Shekhe, subhanallah, kwa ulinzi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo ilipofika mahali tena hawana tena la kufanya isipokuwa usaidizi wake Allah. Alimwambia Abu Bakar, la tahzan inna Allah ma'ana. Lakini yote kutoka mwanzo twafundishwa ya kwamba ikiwa huyu ni mtume na yuwafanya, twafundishwa sisi ya kuwa lazim tufanye mambo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusaidie. Na ikiwa ni masala mambo huenda kwa dua, basi mtume yuko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa atie dua aje Burak amchukue mara moja nusu saa mpeleke Madina, ilikuwa haina haja mambo yote yale. Lakini kuna tofauti ya miujiza na tofauti ya sunna za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu, ndugu zangu. Tutaeleza mifano ya wale ambao waliamua kubadilisha leo ndani ya nafsi zao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawabadilishia hali zao. Tutende mbali, twende Makka. Wakati jeshi lenye ndovu limekuja kutoka Yemen kuja kuvunja al-Kaaba. Ulizeni, someni historia ndugu zangu Waislamu. Waarabu walifanya nini Makka? Walitoroka. Walikimbia. Kila mmoja akakimbia na roho yake. Paka Abdul Muttalib, babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, alishikiwa ngamia wake akamwambia, kwa hisani zenu ngamia niacheni ni wangu, kama ni nyumba ifanyeni mtakavyo, nyumba ina mwenyewe, wangu ni ngamia mimi. Wakakimbia wakatoroka. Watu hawa hawa wa Makka baada ya miaka 50 wamekwenda kuikomboa Yemen. Hawa ni wapi? Wale ni wapi? Wakati huu vifuani mwao kumejaa shirki na kuabudu masanamu. Lakini alivyotumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walibadilisha iliyomo ndani ya nafsi zao. Mahali pa shirki wakaweka tauhid. Mahali pa kuogopa wanadamu wakamuogopa Allah. Mahali pa kuabudu watu wakamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Walibadilisha hali tamaman iliyomo ndani ya nafsi zao. Mwenyezi Mungu akabadilisha hali zao, wakaweza kutingisha sio Yemen peke yake, ulimwengu mzima ukapeperusha bendera ya la ilaha illa Allah. Limadha ghayyaru ma bi anfusihim, walibadilisha yaliyomo ndani ya nafsi zao. Huo ni mfano, na mifano ni mingi, lakini kwa sababu ya wakati tutotosheka na mfano huo mmoja. Tuendele mbele, yaliyobaki ni sual aina al-khalal, tatizo liko wapi ndugu zangu Waislamu. Itakuwa ni khutba yetu ya pili inshallah baada ya kikao kifupi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li shanihi wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, ndugu zangu, tatizo kubwa ni hili. Hali hii tulionayo, kila mmoja wetu kati yetu sisi twajua kulaumu na kuwategemezea wengine mashakili na sababu zote, na kila mmoja yuajisafisha nafsi yake. Nitaregelea mpaka tufahamu tatizo liliomo leo ya hali ilivyo. Hatujataka kila mmoja wetu kujua au kufahamu kuwa yeye ni sababu ya hali kuwa hivi. Mimi niko juu mtawalaumu nyinyi, nyinyi mlio chini mtawalaumu mashekhe, mashekhe watalaumu wanasiasa, wanasiasa watalaumu matajiri, matajiri watalaumu serikali. Na ikiwa penye kuna mwenye kulaumu, lazima apatikanie mwenye kulaumiwa. Sasa ikiwa sote twalaumu, mwenye kulaumiwa ni nani? Mwenye kulaumiwa ni nani? Tatizo kila mmoja huona mwingine afanye, sio mimi. Hali ya umma mbaya, twasubiri nani? Twasubiri khalifa aje. Atakuja lini? Wewe ngoja nini? Huu ndio mushkila. Msikiti kuwa hai, msikiti kuwa hai ni moja wapo wa kuleta mabadiliko katika mujtama. Msikiti wa Masjid Ibrahim, mashallah, msikiti una harakati. Nikiwaambia na hii mengine isiwe na harakati, masuhulia ni nani?
Nyinyi mtanambia nyinyi mashekhe bana basi fanyeni basi. Mimi nakuuliza wewe Muislamu ongoja nini wewe? Huna msikiti jirani? Nenda kwa imamu mwambie imamu linalokufanya usiweke darasa fajri hapa ni nini? Ah mimi matatizo. Ngapi wataka matajiri jamani pesa ziko wapi akhi? Wataawanu ala albirri wattaqwa. Wewe wataka ngapi? Mwambie na mwingine aje adhuhuri atoe na darasa hapa ni tamlipa. Mwambie na mwingine aeke taalimu hapa ni tamlipa. خلينا نعمل سويا sote tufanyeni pamoja. Tatizo twajua kulaumu hali mbaya, hakuna taalim, watu wasomi msikiti. Wewe umefanya nini? Madha amilt? Nani ambaye hawezi kufanya hivi nilivyosema mimi? Sote hapa twaishi na msikiti majirani, huu ni mfano mmoja tu. Tuweza kuiharakisha misikiti yote iwe ni misikiti ya haraka hai ambayo itafundisha mujtama. Lakini kila mmoja angoja mwenzake afanye. Ndugu zangu Waislamu, fanya wewe na mimi nifanye na mwenzangu afanye, jambo litakuwa. Mkiona kwenye screen TV Arafa uwanja mweupe. Msifikiri rangi ilipakwa ile. Wale watu kila mmoja aliamua kuvaa ihram nyeupe. Wakatengeneza ule weupe. Na lao kila mmoja angesema ah mimi nitavaa nyeusi. Wengine watavaa nyeupe. Kila mmoja angesema hivi, mungeona rangi nyeusi pale. Ndio hali ilivyo leo. Kila mmoja sema fulani atafanya, mashekhe watafanya, hii ni kazi ya mashekhe. Ama matajiri bwana ndio watakaofanya, hii ni kazi ya matajiri. Matajiri wanasiasa ndio watakaofanya. Kila mmoja humsukumizia mwenzake mpira. Mfalme mmoja aliwaambia watu wa kijiji, kuna debe hapa tutataka tujaze asali. Debe kubwa tutajaza vipi? Kila mmoja wenu alete glasi moja ya asali. Mmoja akasema ikiwa kijiji kizima kila mmoja atapeleka glasi ya asali, mimi kenda na maji yangu moja tadhuru nini kwenye asali ya watu wote? Kumbe kila mmoja zungumza hivyo. Jioni kiangalio debe mija maji. Kila mmoja sema fulani atafanya. Wewe kosa lako moja lachangia kuporomoka mujtama. Kijana wa Kiislamu usiseme amin tavaa kipuli mimi peke yangu. Ndio ukivaa wewe na mwenzako akivaa na mwingine akivaa ndio mujtama mshauchafua nyinyi. Acha wewe kwanza, acha usivae. Usiseme wao Waislamu ni wengi mimi mmoja sidhuru kitu. Wadhuru wewe. Angalieni kosa lolifanya muadhini mmoja, mashehe wote hawezi kutembea barabarani. Tu mmoja tu ankwenda kufanya tendo lake, Mungu amsamehe yeye na amuongoze. Wallahi alazim mashekhe wote watembea vichwa chini leo. Kila anayezungumza mashekhe, maradioni mashekhe, kwenye ma TV mashekhe, kama mashekhe ndo kazi yake kuliwati watu basi. Nani mmoja atalifanya? Basi hatupati ibra hapa ndugu zangu Waislamu. Tengeneza nyumba yako wewe, haikuhusu ya mwenzako wala si fulani wala Saudi. Tengeza nyumba yako wewe na mkeo na watoto wako, na mimi nitengeze yangu na jirani atengeze yake, ndio mujtamaa ushatengenezeka. Shida tunapozungumzia jamii sisi hujitoa, huona jamii kama majini wanaoishi kwenye sui sahara gani tuwazungumzia wao. Jamii ni mimi na wewe ndugu Muislamu. Wewe huwezi ukabadilisha umma, lakini waweza kubadilisha nyumba yako na nafsi yako. Anza na nafsi yako, anza na mke wako na watoto wako na majirani wenzako, ndio umma umebadilika. Wewe ukisema ah wako wengi nitabaki, na kila mmoja atasema hivyo na hali itabaki hivi hivi. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ila jambo moja muhimu ndugu zangu Waislamu ambalo tutakio tufahamu, kila mmoja jilaumu yeye kwanza kutokana na hii hali ilivyo. Hata ukazungumza mara ngapi ndugu zangu, hukaa kwenye maskani tukosikia watu wengine wala marungi, wengine wenye kahawa, hawali marungi wenye kahawa tu kwenye baraza zile, tusikie wallahi umma sheikh, wallahi umma Kiislamu sikitisha bwana, umma mezorota bwana, ah bwana ni hawa masheikh bwana, masheikh wafanye kazi yao. Yeye asaga, yeye anazungumza hivyo haoni yeye kuwa amechangia. Huu ndio mushkila.
Watu wapiga kelele, jamani ukenda bichi utalia. Tasikia Muislamu amkaa kwenye baraza zungumza maneno. Utalia, watoto wa kike wa Kiislamu wamejaa. Eh, watoto wa nani wale? Wametoka mbinguni. Wale hawakuteremshwa na parachuchi bana kutoka mbinguni wakateremshwa bichi kule. Wametoka majumbani, Kingorani, Majengo, Ganjoni, wametoka majumbani wazee. Wakaenda kule wakajaza ule ufuo bahari. Kila mmoja angemkanya binti yake, msingewaona kule. Wake zenu wakaenda maharusini, nyinyi uzembe. Wana maharusini lako kubwa, mashehe, mashehe inge chumbani paka kwa mkeo mfanye dawa. Kazi yako nini we? Kazi yangu na yako tulipooa nini kwa wake zetu? Arrijalu qawwamuna ala nisaq. Qiwama hii si ya kupiga mambao. Uongozi mliopewa kwa wanawake sio kwenda kuwatia mambao, ni wa kuwafundisha na kuwasimamia na kuongoza na kuifanya nyumba ya Kiislamu. Haya ndio majukumu tutatakiwa tuwe nayo sisi kama Waislamu. Bila hivyo tutakaa tukilaumu mpaka kiyama, na hali itakuwa hivi hivi, haibadiliki. Vijana wamekaa maskani wavuta bangi, watoka wapi? Mlisikia wapi kijana mtoka na parachuti mbinguni na marasta yake na sigara mdomoni? Walizaliwa majumbani. Tarbia ikapotea, ulezi bora hakuna. Akanyakwa na mazingara, akawa katika hali ile. Badilisha nyumba yako, mujtama utabadilika. Hatukatai kwamba majukumu yatafautiana watu. Majukumu ya viongozi si majukumu ya watu wa kawaida. Lakini kila mmoja almuhim ana majukumu yake binafsi kama Muislamu katika mujtama. Na wenye majukumu makubwa tutawapa majukumu yao. Wanasiasa tutawaambia nyinyi ndio viongozi tunaoangalia na wametubwaga. Allah waongoze inshallah ta'ala. Ikiwa ni mashekhe lazim tuambie kama wao kwa kwenye manabir, watu wawasikiliza wao, lazima wafahamu kuwa masulia yao ni makubwa zaidi. Kama ni matajiri kali kadhalik, Mungu amewapa mali. Mmoja katika malengo yao ni kuona huu umma utanyanyuka, utakuwa juu kwa kutoa mali yao fi sabilillah. Ndugu zangu wa Islam, kila mmoja wetu ana dauri katika kubadilisha mujtama. Maneno yangu ya mwisho, namwambia kila mmoja wetu hapa na kujiambia mimi, ndugu yangu, ikiwa hujabadilika, kuwa na nia ya kubadilika kuanzia saa hii, sababu kuwa na ile nia ya kubadilika ndiyo hatua ya kwanza ya kwenda kwenye mabadiliko. Ulimwengu mfupi, ndugu zangu Waislamu. Ikiwa kubadilika kwako haitakwenda natija yake kuona ulimwengu umebadilika, lakini ukiingia kaburini hutadhurika wala hutaulizwa mbona umma umeanguka kwa sababu yako. Mbia ya Rabb, mimi nilifanya, nisamehe ya Rabb, mimi nilifanya kiasi cha uwezo wangu. Pengine hutaona umma ukibadilika, lakini wewe mwisho wako ukifika hutadhurika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. أخيرا أذكركم بالصلاة والسلام على رسول الله. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المجاهدين برحمتك يا رب العالمين. اللهم أصلح أحوالنا، اللهم أصلح أحوالنا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم